Kitabu cha Wakorintho wa pili, tusome sura ya 4 na mstari wa 17. Tutasoma pia katika Warumi sura ya 8 na mstari wa 18. Biblia inasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo kidogo yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusome Warumi sura ya 8 na mstari wa 18. Biblia inasema, kwa maana ya hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana na ya hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa msaada zaidi, tusome mstari wa 16 kwa ile sura tuliyotangulia kusoma, ili tuelewe kwa undani kile kinachomaanishwa. Mstari wa 16 anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ndio maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo kidogo. Tufikiri kwa pamoja, tutafakari kwa pamoja vile mambo magumu yasivyodumu. Kama unaandika, andika mambo magumu hayadumu. Dhiki hazidumu, alafu dhiki ni nyepesi. Kwa nini hazidumu na kwa nini ni nyepesi? Ili upate majibu, unatakiwa kufanya kazi ya ulinganisho. Kulinganisha, kwa sababu huwezi kusema kitu hiki ni kikubwa kama hujakilinganisha na kitu kingine, na kile kingine kikaonekana kwamba ni kidogo. Huwezi kusema kitu ni kizito kama hujakilinganisha na kitu chepesi. Huwezi kusema kitu hiki ni kizuri kama hakuna kingine ulichokilinganisha kikaonekana kwamba hicho ni kibaya. Kwa maneno hayo, ili mtu aelewe kwamba dhiki tunazokutana nazo na dhiki tulizo nazo, kwanza ni nyepesi, alafu ni za muda kitambo kidogo, ni lazima uzilinganishe na kitu kingine ambacho kimekwisha kutajwa na mwandishi wa habari hizi, akisema ni ule utukufu uzidio kuwa mwingi sana kila siku. Hiyo ni moja. Lakini mbili, dhiki ni nyepesi na ni za muda wa kitambo kidogo, ni kwa sababu zinalenga sana katika mwili, hazilengi katika roho. Zijapolenga katika roho, hata hivyo ni za muda kitambo kidogo, kwa sababu maisha haya tunayoendelea nayo katika mwili huu yatapita. Inasema yatapita, lakini utukufu ule utakaofunuliwa, na hata sasa umekwisha kufunuliwa kwa sehemu. Ndio maana mwandishi huyu mahali pengine anasema yale mambo tunayoyasema na yale tunayoyaamini kwa sasa tunayaona kwa sehemu, tunayajua kwa sehemu, lakini baadaye tutayaona na tutayafahamu kwa ukamilifu. Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu unaokabiliwa na changamoto mbalimbali. Hizo changamoto zinatupata katika miili yetu au katika roho zetu. Hata hivyo, ni za muda kitambo kidogo, kwa sababu dunia na miili yetu itafikia kikomo.
kuna mahali tutafika yale mambo yote tunayoyaona sasa, tunayokutana nayo katika miili yetu yatakoma. Lakini utukufu wa Mungu, uweza wa Mungu ambao umefunuliwa na utaendelea kufunuliwa kwetu, wapendwa, huu ni mkuu sana. Katika somo hili naomba nikufahamishe kwamba maisha yamegawanyika katika nyakati mbili, na sehemu ya kwanza inaitwa nyakati za raha, nyakati za kuburudishwa, nyakati za furaha, nyakati za kucheka, nyakati za kurukaruka, nyakati za kufurahi. Haleluya! Lakini sehemu ya pili inaitwa nyakati za shida, nyakati za dhiki na nyakati za mateso. Ile ya kwanza waweza kuiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19, na inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Haleluya! Toba, kugeuka, kuacha aina fulani ya maisha na kupata aina nyingine ya maisha, kubadilisha mwelekeo kutoka mahali ulikokuwa unaenda na kuelekea mwelekeo mwingine. Hii inaitwa njia ya kuelekea katika raha. Hata hivi badiliko laweza kutokea. Kwa mujibu wa maandiko, mtumishi wa Mungu anasema, tubuni mrejee, geukeni, badilikeni, kusudi dhambi zenu zifutwe. Zikishafutwa basi zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu akiwepo katika moyo na maisha ya mtu, yule mtu ambaye amekwisha kugeuka na kuziacha njia zake, Biblia inasema hii ni njia ya kumpatia raha. Kwa nini njia ya kumpatia raha? Tendo la kutubu na kugeuka linambadilisha mtu huyu kutoka hali ya kunung'unika, hali ya kujuta, hali ya kulaumu, na kumleta katika hali ya matumaini. Haleluya! Katika maisha ya kawaida hatuna tofauti. Hakuna maisha na hakuna ulimwengu wa mtu aliyeokoka na ulimwengu wa mtu ambaye hajaokoka. Wote tunaishi dunia moja. Wote tunaishi Tanzania. Wote tunaishi kwenye vijiji na mitaa inayofanana kwa wakati mwingine. Wote tunaumwa njaa. Wote tunapata homa. Wote tunakutana na changamoto. Wote. Zile hospitali, vile vituo vya afya havijajengwa kwa ajili ya wapagani na watu ambao hawajaokoka. Vimejengwa kwa ajili ya watu wote. Kienda kule mtakutana watu wa hizo aina zote. Tofauti kati ya wanaoamini na wasioamini, waliookoka na wasiookoka. Wakati wasiookoka wanaomboleza, wanasikitika, wanalaani, wanavunjika moyo. Waliookoka wanatumaini kwamba mambo haya ni mambo ya muda wa kitambo kidogo.
Haleluya, haleluya. Na hiki ndicho ninachotaka niseme kwa msisitizo, ili nikutie moyo kwamba yale mambo unayopitia ambayo unayatafsiri au yanatafsiriwa na mazingira yake kwamba ni mambo magumu, mambo mazito, wapendwa, hayo mambo ni ya muda kitambo kidogo.